cannot see someone who does not vote. Majina, mimi naitwa Lieutenant Kanali Khamis Msagha. Today we are in Mpeketoni kusajili waliojitokeza kwenye hii kazi ya jeshi. Asubuhi leo tulikuja na mapema. Vijana wa Mpeketoni walijitokeza kwa wingi, takriban vijana 800 walikuwa hapa asubuhi na tukaanza zoezi hili. Nawashauri kuwa wakati wowote tunafanya zoezi kama hili, vijana wajitokeze kwa wingi na washindane. It's competitive, therefore wale watu tutachagua ni wale we will get the best of them. We will want to insist that the process is fair and free, and therefore any person trying to get money in scam way to give employment to the potential recruits, they should desist from that. The process is free and fair for all those that are eligible.